tatu. Kwanza, tulete huduma karibu na wananchi wetu. Kwa sababu, tuseme renal dialysis, tuseme ICU, ama tuseme CT scan. Hizi services zote, tumekuwa tukirifa wagonjwa wetu, waende Nakuru, ambapo gharama ni kubwa, gharama ya usafiri, gharama ya sisi kutumia ambulance zetu kupeleka wagonjwa huko, imekuwa juu. So kwa hivyo ni kuleta services closer na kwetu. Na jambo la pili pia ni kuhakikisha kwamba sisi tu kama county ya Laikipia na Laikipia Health Service tumekuwa tukifanya kazi ili to achieve ile tunaita kwamba ni universal healthcare. Na hii universal healthcare pande moja ni kushughulikia ile service package kwamba ni nini yenye ukikuja kwa hospitali wewe kama mgonjwa unaweza pata. Na sisi tunatarajia kwamba hiyo hospitali yetu ya Nyahururu, LHS Nyahururu, itatusaidia kuachieve hiyo kwa kuprovide zile services ama ile service package ambayo ni complete ama ni comprehensive kwa wagonjwa wetu ambao wanakuja hiyo hospitali. Na jambo la tatu, hizi investments pia zitatusaidia katika one, kupeana ajira kwa wafanyikazi wetu. Pili, kuimprove quality, sababu our vision ya Laikipia Health Service ni quality healthcare for all. So zitatusaidia kuachieve ile quality of care, kuachieve ile comprehensiveness ya care kutoka kwa hudumu wetu, ili wakati anatarajia kutibu mgonjwa comprehensively anaweza kuwa na equipment pamoja na space ambayo itamsaidia yeye kupeana ile quality service. Hii hospitali pia inapata ile ambayo tunaita kwamba ni critical care center, ambapo tutakuwa na ICU beds pamoja na ventilators vitanda tano, na hizo itakuwa pamoja na mtambo ambayo itakuwa ni ya kutengeneza oksijeni ambayo wagonjwa wetu watakuwa wanatumia. Na hiyo oksijeni yenye tutakuwa tunatengeneza itakuwa ni ya lita 560 kwa kila dakika, kwamba tutakuwa kitambo tumekuwa na plant ambayo imekuwa ikitupea 180 liters per minute. Kwa saizi sasa tutakuwa tuna plant mpya ambayo itakuwa inatupea 560 liters per minute. Pamoja na hiyo sasa ndio itakuwa na hizo vitanda za ICU na ventilators. Na hiyo gharama yote ya hiyo maneno ya critical care pamoja na oxygen plant itatugharamia milioni 60 kuweza kufanya hiyo mtambo katika hiyo hospitali yetu ya Nyahururu. Jambo la tatu ambalo tunataka kufanya investment ni kuhakikisha kwamba tuko na picha ya CT scan katika hiyo hospitali yetu. Na hii picha ya CT scan kwa kuinunua sisi tutainunua kwa shilingi milioni 50 pamoja na zile vifaa ambazo zitawekwa pamoja nayo. Jambo lingine ambalo tunafanya ni kukuwa na mahala ambapo sisi tutakuwa tunachomea ile taka ambayo sisi tunaproduce kama health. Na hiyo takataka inakuwa ni zile mashindano ambazo tumetumia, iwe madawa ambayo tumetumia kwa wagonjwa wengine ambayo yenye tunahitaji kudispose. Na hiyo mtambo ambayo inatumia teknolojia mpya itatugharamia kadri ya shilingi milioni 30 kuweza kuinstall katika hospitali yetu. Pia tunexpand laboratory yetu kwa mitambo, kwa sababu kuna huduma ama tests ambazo sisi hatujakuwa tukifanya. Aza wale ambao wanatumwa tests za kuangalia maneno ya wanaume katika maneno ya prostate, kuangalia wale ambao wako na thyroid problems, hizo zote, na pia wale ambao wako na vitu tunaita kama tumor markers, hizo zote tunataka tufanye katika hiyo hospitali. Na hiyo mitambo ambayo tutanunua na kuweka katika laboratory yetu ama maabara yetu pia itatugharimu karibu shilingi milioni 20. Lakini takribani ile investment ambayo tunafanya katika hospitali yetu ya Nyahururu ni takribani milioni 230. Na hii ni katika ile investment plan yetu ya Laikipia Health Service.